Savas haijafunguliwa. Savas haijafunguliwa. Na Savas ikifunguliwa, nina hakika ukweli itatoka. Na kweli nasema Bwana Ruto wewe ulipata kura milioni 5,900,000. Na mimi Raila Amolo Odinga milioni 8,100,000. Mimi naongea kwa madaha. Siwezi kutishwa. Unanitisha namna gani nilikushinda? Unanitisha na mimi nilikushinda? Kama unasema sikushinda, fungua saba. Fungua saba. Fungua saba. Kama wewe ni mwanaume, fungua saba. Twende pale na wataalamu tuangalie. Ukweli itatoka. Usiambie Wakenya ati maendeleo nafanya maendeleo, sisi naenda kufungua bandari, sisi viwanda najengwa hapa, hiyo taka taka bwana. Kwanza tujue kama ulishinda uchaguzi au kushinda uchaguzi. That is the crux of matter and that question will not go away. It will not go away. You must stand up and be counted. Tunaliona vizuri? Na mwambia kina bwana Gachagua, ati mimi ni mtoto wa Mau Mau. Mtoto wa Mau Mau, nini? Wacha mambo ya Mau Mau bwana. Hiyo mambo ya Mau Mau ilikwisha. Wewe unasema wewe mtoto wa Mau Mau. Mimi vile niko mtoto wa Mkombozi. Mtoto wa Mkombozi. Mkombozi ya pili mimi nilikuweko. Wewe ulikuwa na ramba matako ya Nyayo. Kwa hivyo tukiwaita mtakuja Nairobi. Mtakuja. Mtakuja. Tena mnataka mnyinyi msiwe na hofu na uoga. Naelewana vizuri? Tuelewana vizuri? Tutapiga filimbi na mnakuja na mnaimba na mna hii. Nipigwe teke sitarudi nyuma. O nipigwe teke sitarudi nyuma. Nipigwe pingo sitarudi nyuma. O nipigwe pingo sitarudi nyuma. Niwekwe jela sitarudi nyuma. O niwekwe jela. Hata Ruto apinge, hata Ruto apinge, hata Ruto apinge, sisa tutarudi nyuma. Kitale we! Kitale we! Vijana mko tayari? Wangapi wako tayari nione mkono? Vijanamu nataka nani? Na wazemu nataka nani? Adi wa mama munataka nani? Sasa hello. Nataka nilete hapa sasa mama wakazi.